Leo hii tumekuja hapa Mwanza kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa viwanja pamoja na kujitambulisha kwenye uongozi wa mkoa. Tumeonana na katibu tawala wa mkoa pamoja na viongozi mbalimbali wa mkoa kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mashindano ya michezo ambayo yatafanyika kuanzia tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2024 hadi tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2024. Na michezo hii inashirikisha wafanyakazi wote wa serikali za mitaa. Ina maana tuna halmashauri 184 nchini Tanzania. Wote hao nawahamasisha, na ruhusa tayari tumeshapewa na katibu mkuu wa TAMISEMI ya kuweza kufanya mashindano hayo. Kwa hiyo ni watake wakurugenzi wa halmashauri za manispaa zote 184 Tanzania kuweza kuwaruhusu wana michezo waweze kushiriki, lakini sio kuwaruhusu tu, kuweza kuwagharamia na kulipa ada ya mashindano hayo na wenyewe pia kushiriki, kwa sababu michezo hii kauli mbiu yake ni kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna anavyoweza kuipambania michezo, lakini pia tunahamasisha wananchi kuweza kujiandikisha kupiga kura. Manake mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Utaratibu upo na sheria, kuna kanuni, tuna kanuni zetu sisi za utaratibu, kwamba utaratibu mzima unatakiwa ufuatwe kwenye michezo na michezo yote ina, yani michezo yote ambayo inashiriki kulingana na shirikisho, kuna katiba yetu ambapo pia kuna kanuni ndogo ndogo ambazo kwenye kila mchezo kuna utaratibu. Kwa hiyo ina maana lazima watu wafuate utaratibu. Bila utaratibu, sisi kama shirikisho tuna kamati ya nidhamu. Timu yote kileta kama mwaka jana, timu ambayo ikisadikika tukiangalia kweli wamechezesha mamluki, sisi kama shirikisho tutairejesha kwenye halmashauri ilikotoka, kwa sababu hawa wanakuwa sio wenzetu ambao wamekuja kufanya mashindano kama watumishi. Kwa hiyo kwanza ni kurejesha, hatutaishia hapa kwa mwaka huu, tutapeleka mbali zaidi mamlaka ya nidhamu zifanye, ambazo wametupa kibali kufanya mashindano waweze kuchukua hatua kulingana na kwenye halmashauri hizo ambazo zimeleta wachezaji ambao si watumishi. Sisi kanda ya Ziwa tumejipanga vizuri sana, tunawakaribisha. Kama mnavyoona viwanja viko vizuri, tunawakaribisha wana michezo wote kutoka taasisi mbalimbali za serikali za mitaa kuja kushiriki michezo ya shimisemita. Kanda ya Ziwa tumejipanga vizuri sana, na tutahakikisha ushindi unabaki kanda ya Ziwa. Karibuni wote kutoka sehemu mbalimbali Tanzania kushiriki michezo ya shimisemita katika mkoa wa Mwanza. Nishukuru kwanza, sisi Mwanza tuna bahati, na ndio maana nikasema tuko tayari. Tuna viwanja vingi, kuna viwanja vya basket vingi, vya netball vingi, vya football vingi, lakini katika viwanja vyote hivyo tutahakikisha kila kiwanja kinakidhi mahitaji ya shirikisho. Kwa maana vitu vyote vinavyohitajika katika kiwanja, tutahakikisha vile viwanja vinakidhi yale mahitaji.